Asante sana. Si mnajua mimi niko na deputy yangu na nimekuja na yeye. Aya. Ado ariare moreaga. Morearo. Morearo nige. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Katiguo. Katiguo. Nitoki jamuthuri achoki guoko. Nitoki achoki guoko. Nitagechokia guoko na barabara. Na irrigation. Ugwo nigo mukwenda. Na turorere maundu ma muguka. Nigo mukwenda. Swa hivyo mheshimiwa rais, karibu hapa nyumbani. Karibu hapa nyumbani, hao watu wa Embu ni watu wa angwana. Na hao watu wa Embu katika zile kura wewe na mimi tulipata katika Mlima Kenya, ndio walikuwa nambari moja katika eneo hili la Mlima Kenya. Na kwa hivyo rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao. Na wewe umefanya vizuri sana kufika hapa. Kwa sababu hii watu wametembea na wewe safari moja na tutatembea na wewe kuendelea mbele. Netoi withani adwa ito. Hau ne homuri. Nyoni ya inaguwa kwa nyoni ya inaguwa kwa. Asanteni sana, thank you. Wacha nipatie nafasi sasa gavana wetu, gavana Karinda. Asanti. Asanti. Asanti, asanti, asanti. Adoe diare. Andoe diare moyaro. Moyaga renge. Bwana asifiwe. Nawauliza, tangu Kenya iundwe, mumewahi ona president amefika hapa? Si ni mara yake ya kwanza kupata president amefika hapa Eriare. Ebu pigeni makofi. Your Excellency, on behalf of the people of Embu County, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya mapenzi ambayo nimeona umetuonyesha siku ya leo. Umetuletea maji, leo umeanzisha barabara ambayo hata nikiwa mjumbe ilikuwa ngumu sana. Na nakushukuru umekuja mpaka village level, hapa mahali chini kabisa, kushikana na wananchi waliokukutagua kuambia asanti. Mungu akubariki mheshimiwa rais. Mimi nataka kukushukuru mheshimiwa.